Ok, piny China, sani wantiere piny Italy Kenya ka. Nikech jatedo marwa to en ja Kenya. To bende, odwani mondo opuonjwa kaka iloso pizza. Asante kwa kutukaribisha. Tunasema tuko Italy lakini tuko Kenya. Unaitwa? Naitwa Geoffrey, Chef Geoffrey Basie. Basie. Yeah. Basie, pizza tunatengeneza. Pizza tunapenda sana, tunaikula kwa wingi lakini hatujui jinsi ya kutengeneza. Unaweza tueleza tuanzia wapi? Karibuni. Pizza yangu kuna pizza tofauti. Lakini pizza yangu naitengeneza like typical Italian na copy kutoka Italians wenye wanatengeneza. Pizza yangu naanza na fermented dough. Naitengeneza 3 days before ifike siku ya kuikanda. Oh, hiyo ni haijakandwa bado? Na mix kwanza kutengeneza ile fermented dough. Hiyo sasa ni unga? Hiyo ni unga, maji na yeast, chumvi peke yake. Alafu unaiacha unafunika kwa room temperature. Inakaa the whole day, then the next day inakaa kwa fridge for 2 days. Kwa nini chukua hiyo muda mrefu? Niko na unique taste ambapo si watu wengi wanajua kutengeneza pizza, lakini watu wengi lakini sasa ile kitu itakuleta kwako ndani yake. Waseme nimekula pizza lakini ya nani? Okay. The way tunaweza tengeneza uji, tulikuwa tunakunywa uji ferment kutoka nyumbani, sasa huwezi ipata. Unaweka kwa jaga alafu inafichwa mahali huko chini. Hivyo tena mimi nafanya. Hivyo ndo hiyo bado hujaanza kukanda. Hiyo sijaanza kukanda. Nimeitengeneza tu ikae for 3 days. Okay. So after 3 days, siku sasa kama hii siku ya Saturday, asubuhi mapema, hiyo ndio the first thing inaenda. Juu sasa hii soko mnakuja kila Saturday. Sasa ulianza kuikanda nitengeneza Wednesday. Thursday. Yes, Thursday. Then ikashinda kwa fridge. Wednesday ikashinda kwa fridge. Thursday. Friday jioni nimeitoa nje. Sasa uanze kukanda. Nimeanza kukanda. Saturday asubuhi sasa nimeanza kutengeneza hiyo tu sasa. Sasa unaweza fungua tuione. Hii sasa ndio yake. Nikishaitengeneza haina a lot of yeast, haina mafuta yote, iko tu like traditionally made. Okay. Yeah. Hii imekandwa sasa ikafura, iko vizuri. Iko vizuri sasa. Sasa hivyo vile umekanda ulisema tu ni unga, yeast, salt na maji. Vitu tatu. Yes. Hizo vitu tatu kutoka hapo sasa utazitengeneza. Kuna vitu utaongeza, viungo. Sasa nikishatengeneza hivi, kuna sauce tunaweka juu. Hapo ni tomato sauce. Nachemsha, natoa maganda ya juu, naisiaga, then una mix mafuta kidogo na herbs. Kuna zile natural herbs like oregano, basil, salt peke yake. Tosha. Imeitengeneza. Hii pia ni unique taste yako. Unique taste yangu. Jameni, Then kutoka hapo, hii ndio siri yangu ya pizza. Ni hiyo. Okay. Kwa sababu hii kila mtu anaweza copy. But hii kila mtu ataiweka hizo siku zake. Na najua kuna ka secret ingredient hapo umenyamazia. No, just herbs. Herbs, mixed herbs na mafuta, nyanya, the way na process ya kutengeneza. Sasa hiyo ndio siri inakuja kwa utamu kake. Sawa. Then kuna toppings. Kwa menu yangu, naonyesha. Kwa menu yangu kuna ni pizza tofauti na toppings zake. So kama hii margarita ni hiyo tomato tu, naweka nyanya na basil na hiyo tomato sauce peke yake. Sasa hii tunataka tutengeneza ya chicken. Okay. Mtu akitaka za vegetables pia naona nataka salami, nataka ham, ile topping unapenda. Okay. Kuongezea kwa hiyo, naweza tamani mtu ani challenge anataka topping aina gani. Kwa sababu hizo ndio bado na sijapata. Tushaipika samosa ya omena. Yes. Tushaipika. Si kwa najua ni kitu inawezekana, lakini ilizikana na ilikuwa tamu. Yes. Sasa hujai challengewa?
Ni okay, kuna ile omena lakini kuna ile seafood inakaa omena anchovy. Naijua. Hiyo anchovy. Hiyo iko tunaweka. Pia ni tamu. Kuna wale watu wanaipenda hiyo. Anakuja. Kuna ile pesto, kuna ile herbs tu zinakuwa blended, inawekwa cheese, inakuwa na mafuta, naweka juu yake tu. Inakuwa sawa. Lakini sasa leo tunataka tuitengeneze ya chicken. Chicken ndio most, hiyo ndio watu wanaipenda sana. Watu wanasema hiyo chicken yako ni tamu. Nataka hiyo ndio tunataka tuitengeneze. Haya, sawa. Sasa tutengeneze hiyo chicken basi. Hapo sasa ni kuiroll tu. Pia iko na siri yake. Sasa hii the more inakaa inakuwa inajivuta. Sasa hii tunaona hii kisukuma hivi iweze rudi. Sababu imekaa iko enough kusonga. So wewe uko na standard size ama kuna zile small, medium, large? Standard size. Okay. Medium size. So it's not that small, but yangu ni standard. Yako ni medium large. Medium large, yes. Medium large. Yetu tunasema mpishi ama ule wa kupakua, ongeza mkono kidogo. So kujifunza lazima uende Italy ama ujifunzia tu huko? Kujifunza tena italingana na interest yako ya kutaka kujua kwa sababu mimi ilibidi niingie kwa bataliano sana. Wakufunza ujue. Nikakuwa kabisa hadi nikienda kwao nyumbani. Naona kabisa kwa nini vitu zao ziko unique, tofauti. Ni nini wanafanya inakuwa tofauti kabisa? Sasa unaona process yao, hata wao ukienda ndani sana hawatumii hii yeast yetu. Yeast yao tena inagongo, inakaa kwa maji. Inakaa kama one day, the whole day kwa maji ikifura. Okay, ndio watumie. Yes. So wameamua vitu zao natural kabisa. Utapata hata maybe unga pia pia wanatoa kwao. Wanajisiagia wenyewe. Wanasiaga, wako na unga yao. Okay. Sasa ka special ingredient hapo, nyanya. Sasa ni kwa Italiano hiyo sasa wanaita aje? Hii ni pomodoro. Pomodoro. Tomato sauce ndio wanaita pomodoro. Yes, ala. Pomodoro. So hii ndio sasa inaipa ile. Sasa hii ndio itaipatia taste yake. So hii ni base ya hizo pizza zote, flavor yote yenye unataka. Kuna zile still niko nazo hapa sina. Ukitaka zaidi kwa naweza pigiwa simu. Niko na hiyo pesto still ni herbs tu. Ni basil herb iko blended, inakuwa tu kama sauce. Tena unapaka tu hivyo. Okay. So tuko na hiyo base. Alafu hii ni mozzarella cheese. Sapo ndo sasa ile inaleta ikikato inajivuta. The more the better ama kidogo inaweza. So inalingana venye kuna watu hawapendi a lot of cheese. Kuna watu wanapenda more cheese. But the more unaweka the more inakuja inakuwa utamu wake sasa. Then hii ni chicken. Hiyo ilishaboiliwa na nimeona ni kama pia iliboiliwa na kidogo. Hapa tu. Choma tu hapa. Oh, imechomwa?
Ni kama iko na pia two herbs. Hii still iko na herbs zake. Marination hiyo tunaita marination. Marination. Oh, yenye uli marinate nayo. Yes. Alafu kakuja kaichomea hapa. Yeah. So hapo sasa ni kuigawagawa, uwekeka juu yake. So umesema hii ndio favorite. Watu wengi wanakuja hapo. Chicken. Beef, niko na bolognese beef. Mhm. Niko na meatballs. Niko na benye umesema omena. Sasa niko na tuna. Oh, kuna tuna. Hiyo pia ni kasamaki. Kasamaki. Ndio vitu tushazoea sisi. Niko na bacon. Bacon inaweza kuwa tamu nayo. Yeah, ni tamu. Tena hiyo ndio the most zile zina songa sana. So hapo alafu tena kuongeza mboga. Kawaida huko kwetu kukiwa western. Nikikuletea kuku lazima nikuwe na kamboga hapo. Lazima kamrenda kapitie. So pia inapangwa isikuwe ni tumboga imejaa side moja. Zito sana. Kuiva hapa itakuwa ngumu. Inaungua chini na juu hakujaiva. Oh. Hivyo tu. Then kwa sababu haina mafuta yoyote, nako kamboga ndio kaive na tuweka kamboga. Olive oil. Okay. Ishaingia. Sasa hivyo hapo ikikaa sana ni 5 minutes. 5 minutes inaishaiva. Moto vile imewekwa, moto iko sawa. Moto iko sawa. Hii sasa tunakuja mapema kuwasha tu moto. Hiyo kitu shike moto. Kuchika kwake moto inachukua 3 hours. Ndio ikuwe moto. So lazima mraukie mapema asubuhi ili wake ndio itengeneze. Okay. Pia nikiangalia kule ndani moto iko huko. Hauweki like uko karibu na moto kabisa. Weki karibu na moto. Venye tunawasha moto inaanza na hapo. Hata hapa mali nimesimama nasikia hiyo joto. So mpaka ikue moto kwanza hapo kuchomeka kabisa. Sasa hiyo moto tutaisongesha huko. Panguze hapa. Hapa sasa ndio kuna choma fit. Ndio hivi nayo. Pia nishaona imeanza sasa ikiwa hivyo na itani. Sasa hii ni traditional oven. Hii ni traditional oven. Firewood oven. Okay. Ni naiva haraka. Kwa less than 5 minutes kwa tayari. So ulikuja ukajenga hii kitu hapa? Ni hawa wakifungua market. Kulikuwa na zile ideas unaandika mimi naweza fanya hivyo. Depending on kitu umekuja kutengeneza. So mostly walikuwa wanaangalia zile vitu unique. Wakianza hizo ndio vitu walikuwa wanaangalia sana. Okay. Zile vitu unique ni nini mtu anaweza uza. So mimi nikamwambia traditional pastas na traditional Italian pastas na pizza. So wakatengeneza. Okay. Lakini ukishazitengeneza hivi hapa kuna zingine zitaletwa. Hizi ni za leo. Hizi still zikiisha niko na mahali Karen. Zinaletwa. Okay. Umesema inaiva haraka? Inaiva haraka. Hii sile ya kuweka ati sijui na unaenda kufanya vitu zako. Hapana. Hii huwezi kaa mbali. Unaona pia usipoitan. Usipoangalia tena itaungua zaidi. Hivi imekuwa? Iko sawa. So imekuwa ikatwe. Nice. Hivyo ukitaka nikufugie kwa box.
Sasa ni hivyo customer. Customer. Dakika 5. Yaani customer anasimama tu hapa. Hapa naifanya akiona. Unatengeneza. Wacha nikaonje. Acha nikaonje kwanza. Nijue ni nini inaenda nayo, si ndio? Moto. Sawa. Sasa hivi sasa. Hii ndio tamu wake. Hiyo ndio tamu yake. Kwa inaitwaje? Hiyo ni Polo Polo pizza. Italian name chicken pizza. Chicken pizza. Italian name ni Polo Polo pizza. Polo Polo pizza. Yes. Tamu sana. Nimefurahia sasa. Mtu akitaka pizza, maybe hizi fika huku. Anakupata aje? Niko Karen 31. Along Ngong Road. Hapo ndio nafanyia nauza pizza and fresh pastas. Okay. Yes. So pasta pia unapika, unatengeneza. Nafanya delivery. Nafanya events. Niko na oven ile mobile. Events zote. Niko everywhere. In Kenyan foods, Italian foods. Yes. Lakini unajulikana sana? Najulikana sana kama Chef's Italian Kitchen. Yes, okay, asante. Yes. Namba ya simu kwa yule anaweza taka Namba yangu ya simu ni 0722 128 498. Hiyo ukipiga peane order mahali kokota away from Karen. Tunafanya delivery. Okay. Yeah. Asante sana. Asante sana. Aya, dongwasiti kogi piny mar Italy. Anera se yudo ituko inafungwa aje? Bas. Ankaura se yudo pizza mara adwa dhi chamo lakini okwatieke gi kanyo. We watieka nege penya mara German. Haya, asante. Kwaheri sana. Asante. Mana kaka na wacho kose wuok ipima Italy, koro wantiere piny mar German. Piny German Kenya ka wantiere gi nya Kenya anaitwa Michelle. Michelle unatengeneza vitu za Ujerumani. Sana German sausages. Sausages za Kenya na sausages za German tofauti ni gani? Moja naona kunaona zimenona kweli. So sema hazina tofauti vile, lakini kwa hizi zetu tunafocus about kuna ule mtu apendi gluten, so as gluten free. It's 100% meat, of which I can kupatia a few sample so you can feel the meat. So we have different types of. Kwa hizi za Kenya zinakuanga na unasikia tukikula duski hiyo nyama. Nyama. Lakini hapa ni nyama. Hii unasikia ni 100% meat. Gluten free. Okay. So we have pork, mixture of beef and pork. We have pure beef. So pure pork, mixture of beef and pork. And pure beef. Okay. And for this pork, we have one that has cheese in it. So that has what? Cheese. Inside the pork. Okay. Not the pork, but the mixture of beef and pork that has cheese. Hiyo pekee yake ndio kuna cheese. Okay. Hizo zingine kuna beef yenye iko spicy na beef yenye iko normal. We have pure pork yenye iko sawa normal. Iko tu sawa. Sasa hapa mtu anakuja na anaulizia akitaka beef, akitaka mixture. Okay. Alafu zote zinakuja tu choma. But pia nimeona uko na hizi zingine. So kwa hizi sema kama kuna ule mwenye apendi nyama, yeye ni vegetarian, utakula sausage ya vegetables. Ni sausage kweli. Na ni tamu tena. Ni tamu sana. So ya vegetable sasa iko na nini? Kwa hii vegetable mostly hii ukiangalia inasema made from pea protein, minji. So the main focus to make focus na minji. Sausage ya minji. Wajerumani kweli. No,
this a German thing ama hii tu ni innovation? This is not a German thing. Innovation. It's an Okay. Mm. whereby ina contain iko na all the ingredients hapa kando. Iko na fiber. Kuna fiber, kuna protein hiyo pea, kuna fat kiasi, kuna chumvi na kuna glucose kiasi. Okay. So hizi zingine zote ziko na ni kaminji tu kako ndani. The same process but different flavor. Okay. So hizi za nyama zinachomwa. Hizi za nyama nazo zinachomwa. Lakini zile zinatumbukizwa ndani ya mafuta, alafu una change color ikifika to a point of golden brown unazitoa. Alafu na okay, isive sana. Na kwa hizi tena, hizi nazo hautakula kama hot dog peke yake. Hizi nayo ina kama mchuzi ya chakula yoyote. Ala. Lakini si ugali. Pia unaweza kula na ugali, unaweza kaanga. Unaweza kaanga ukule na ugali. Pia unaweza kaanga ukule na mchele, unaweza kaanga ukule na chapati chochote. Hii ndio uzuri wake, tumetengeneza only not to serve one purpose but to serve all the purposes. Okay. Inaitwa value addition. Sawa. Sasa hapa constitution, hebu turudi kwa Wajerumani kabisa. Tuko hapa. Hizi umesema ni za nyama tofauti. Sana ni kuchoma tu zinachomwa. Alafu kuna venye utakujua zimeiva. Kuna venye ni za ndani mafuta sana yenye iko ndani. Mtumiaje? Sasa unaona kama hii ukifinya una feel the sponginess in it. So singumu. Si lazima uangalie ati sijui kala juu unaona zile zime brown. Unaweza isongesha. Hii ni beef? Yeah, the brown one ni beef. Hizi za white ni pork. Okay. Umesikia? Alafu huwa ikichoma sana inakatika. Hii ni yake inaanza kukatika. Hivi sasa vile umeona hivi. So hii ni beef. Beef ndio inakuja. Okay. Na ikikaa sana kwa hizi beef huwa zinakauka. Lakini the pork inako hivyo spongy hivyo. Okay. And it's juicy. So hii ni mafuta yake, si ati mafuta imewekewa. Hii ni mafuta ya nguruwe. Lakini sasa niulize, tukaiweka hapa. Kuna wale watu wanaita halal. Halal people. Yeah, halal people. Will they eat this? Because I've seen you're mixing the pork and the beef together. Okay, for the halal people, when you kuja sema hataki changanywa, we have the fans pale kando. Mnatengeza yako kando. Okay. So how do you take it as a normal sausage, kasmocha, pasua? We don't have the pasua or smocha. Just normal sausage, the bread tunakatia katikati. Then let's say if you want onions, tunaweka hizo vitunguu ndani, then the sausage on top. Then kama unataka ketchup, anything, the toppings. So venye mtu anataka sausage, tomato sauce, pilipili, hizo vitu zote ziwe ndani. So naweza onyeshwa pamoja tuone. So hiyo ni pork. Hii grill yako, kuna hii iko flat na hii nyingine. Sasa hii ndio kwenye tunasema moto iko inakosetua hapa. Hapa hii pake huko hakuna moto, sasa tunaweka ndani to keep too warm. Okay. So meshalizi ni kitu unajifunza ama ni ile tu? Like a 1 year of me working with this company. Okay. So it's our company that we manufacture everything. The sausages. We don't buy from another company. So but nyama mna source tu huku Kenya, si ati nyama yenyu mnatoa huko. Afadhali wa Kenya wapate kitu hapo. Okay. So hiyo ni ile Hizo vitunguu nazo zimetengenezwa aje? Weka tu.
Tunasema kama marination, lakini hata tu niseme hivyo. So nimeweka chicken curry na paprika, alafu na mafuta kidogo na chumvi. Unachanganya. Hapo maliko inajipika. Pati yani iko baridi ile. Juu tunakula na kitu moto. Unaweza chagua kenye mpaka nipeke kingine. Weke tu kachili. Cha tusikie German sausage. Sasa ni pork. Iko na jina yake Kijerumani? Bratwurst. Si mtu atajiuma. So tunasema German bratwurst ama bratwurst. Ulisema ni nyama. Isi ya kutumia kutengeneza tumtura? Hapana. Ama mimi ndio nasikia tofauti. Lakini hiyo nyama vile umesema hiyo nyama ni kweli. Kuna nyama. Wengi wanatofautisha na mutura, lakini si mutura. Because the ingredients yenye inatakikana kutengeneza hiyo juni German zinakuwa important. So Michelle, asante. Umetueleza German sausage. Najua tukikuja kwa ofisi yenu kweli ndio tutajua process kabisa hiyo ngozi yake na kuweka nyama ndani, kuitengeneza hadi ifike hapa. But pia hapa Chris umetusaidia. Tumejua na tukaonja kitu kutoka Ujerumani. Mnapatikana wapi? Mnaweza peana namba yenu ya simu. Tunapatikana mahali panaitwa Karen Village, located in Ngong Town, na namba ya simu ni 0729 38 58 97. Unaweza rudia? Michelle Karimi. 0729 38 58 97. Okay. Wase wote pinje mopogore. Wase wote piny ma China, waridre ma wadhi e piny mar Italy, wase biro nyaka e piny mar German kata German, kendo wapuonjore kit chiemo mopogore ma bende yudore ma ji loso. En kanyero mana kaka nawacho ni en chiro ma bende onywako ji mopogore. Nyabedo ni ya Kenya ka kati wuok e pinje ma oko, jogo duto te biro kendie kendo ging'iyo kit chiemo gi eki ma bende wang'iyo kawuono e chenro ni mar tedo gi chiemo. Nyako odiechieng' machielo wachako rad kit chiemo machielo iluonga ni Jael Lieta.